Ya vipaji, mi ndo mzazi after birth. Chakua kaka. Mambo yanaenda? Mambo yanaenda sawa. Safi sana. Willie MT, yani wacha nikwambie. Niko full, siko MT. Kwa maana wengi wako nyumbani pale manyumbani wameketi. Na mimi ni kwamba wana tea. Yani wacha nikwambie, fireting, hata naona tumewekea moto pale kwenye nini? Fireting. Mana badman thing. Tuma tuambie yani wewe mwenyewe umekaa sana in terms of yani umeona mengi sana. You've seen waves zimekuja zikaenda. So wewe in terms of Kenyan music saa hizi unaona vipi? Kenyan music sasa hivi yani imeenda next level. Naweza sema kwamba Kenya, unajua kawaida ndio ina kama kielelezo kwa muziki wa Afrika Mashariki. Kwa wasanii wengi sana hata nje ya Afrika Mashariki na hata katika mataifa mengine, huwa anaangalia Kenya kama sehemu ambayo anaweza kuja wakapenya. Unajua, so kwa muziki wa Kenya sasa hivi naweza sema kwamba we are doing so well. Kuna wasanii wengi ambao wanajitahidi, wanafanya vizuri. Yep. Naamini kwamba tukizidisha tu juhudi tutafika mahali ambapo kunafaa. Unajua, na wewe pia kuna time way back wakati watu walikuwa wameanza play K music, ilikuwa wewe, I think Jomo Shiri alikuwa pale, Tele alikuwa pale, Styles alikuwa pale. Tangu that time up to now, do you feel like radio stations, media stations, tumekuwa to play our parts in terms of play KE music? I believe ile campaign ilisaidia. Na sasa hivi ni kwamba kuna vizazi vingi sana vya wasanii ambao wanaimba muziki wa Kenya ambao wanafanya vizuri. Kuna wasanii wengi sana hapa nchini Kenya ambao wameweza kupenya, wametoka, wanaweza kujulikana. So hiyo campaign ilisaidia. Na kiukweli ni kwamba tumeweza kushuhudia vipaji vingi sana kutoka chini ya maji ambao wameweza kuvikotaji kutokana na kitu ambacho wanafanya ambao ni muziki wa Kenya. Hapo sawa, basi Mavo on the beat. Yes sir. Ukatengeneza kibao. Yes. Sasa tuwa kwa hapa lazima tu change look. Kiswahili sanifu pale ni nini? So uka mwana ukamua kutafutana na mzazi mwenyewe. Na mzazi. Yeah. Hii ngoma nikiunda, after niliunda hiyo beat, nikambia Reckless theme, cause mostly songs zangu mi wambia msanii kama nataka mtu afanye chorus, namwambia theme nataka aimbe. So nikamwambia juu hii time ya COVID yote watu wamezoea hii sherehe ya watu wapatane pamoja nini, mpate moja mbili tatu mshereke, si ndio? So nikamwambia nataka tuimbe juu ya hiyo. Haka come up na chorus, tukarecord verses zetu, then nikachapia Tuva. So last year nilisema last year vile uliingia na ubaya hivyo, si ndio? Yeah man. Wewe ni icon, mzazi ni icon. Yeah man. Na ilikuwa goal yangu last year na this year ni make sure nimewaka na icons wawili. So vile tulifanya yetu yako ika come first, nikasema this year lazima nifanye na Tuva. Lazima si uchange. Sasa nilikuwa natafuta the right song. Yeah. Then I wasn't sure kama hii ngoma ya pombe kuchanga nini hata hii. Nikasema wacha nimtumie juu tumekuwa tukiongea nini hatujajua na jana. So nikamtumia, yeye alisikia tu akaniambia hii ni ile. Na that's how imekam imekam through tu hivyo. Imekam through sana. Yeah. Actually wakati alivyoniambia kwamba nataka uingize mistari kwenye wimbo wangu, nilifikiri atania. By the way nilimwambia nataka ufanye verse pia. Nataka ufanye verse. Intro na verse. Nasema bro, mimi sio msanii, mimi ni mtangazaji. Kazi yangu mimi ni mzazi, kutoa malezi kwa wasanii chipukizi, unajua? Lakini unanipatia nafasi ya kuingia kwenye ni kupiga mistari. Haina shida. Unajua siku zote kwenye maisha if you want to just do something ambao labda unaogopa kufanya ama watu wafikiri huwezi fanya. Do it. That's what I did. Niliingia kwenye, kuna producer fulani anaitwa Sifa, Shams Media pale, niliingia pale akaniambia bwana, nikamwambia nina kitu nataka kufanya. Jamaa alinitumia beat nikaingiza mistari na mistari ndio unaisikia kwenye ngoma. Si uchanga. Ilikuwa poa sana. Yeah. A big shout out also to Trio. Na vitu to Reckless imekuwa tu aita Tanzania before to perform tena. Tuko na challenge hapa hivi. Nataka unaona niko na makaratasi. Okay. Kuna ile challenge ile. Sasa nataka kwanza niulize Mavo. Yes sir. Manake sijui ume text Tuva, kuja uinge kwa song. Ulikuwa nataka kufanya kazi na Tuva. Birthday month ya Tuva ni lini? Birthday month ya Tuva? Birthday month yake? Najua ya sana wake ilikuwa jana.
ya sanu wake ilikuwa jana. Ya tinya. Si last month. Last month. Yeah. Ilikuwa last month? Last month. Yeah. July. Okay, ameipata. Okay, that's okay. Mm. Okay. Okay, sawa, umepata hiyo. Yeah, ital. Anyway, now that umepata, bado unarudi kwa the to the folded gene. Mm. So, pick one. There are how many? Four. Pick one. Pick one. Na usome hiyo jina. Sayiro ina chapa. Willary 1. At Willary 1. At Willary 1. Very good. Kwa sababu ulipata the answer right. Mm. Na ukapata uyu sasa ndo fan wako. Yeah. We picked some fan that random. So wewe na ufan Willary 1. Yes. Unashinda gift hamper kutoka Chrome. Ah, so a big shout out to Willary 1. Yes. Mabu on the beat. Yeah. Ni muhimu kujuana. Mm. Otherwise ungekula So Willary 1 and Mabu on the beat, of course, gift hamper, courtesy of Chrome. But we also have to emphasize excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Do not drink and drive. True. Yes, sir, yes, sir, yes, sir. And only for sale for people under the age of 18. So, Tua, any more utaingia more into usanii umefilaje vile ulingia? Mimi ni mtangazaji, nitabaki kuwa mtangazaji, nitabaki kuwa mzazi, mlezi, na kile ambacho kinafanyika tu ni kwamba nitazidi kusupport sana. Na wasani. Yeah. But I like to say because I've both here hapa kwa Channel 10 pale kwenye Radio Hot 96 and also just talking to a lot of people, there are so many artists who I interview and they always inazanga na Tuva. Wakati Tuva hapo ndo Tuva alinipata. Hapo ndo tulipata na Tuva. So yani umeinua wasani wengi sana and for their contribution. Nashukuru. Usiwai if you're having a very dark day. Yani we niambie, nitakutolea list wapigie simu tu. Utasikia vile umechange lives za watu. Nashukuru kwa hilo. Yeah, yeah, yeah. Ndio maana wakaniita mzazi. Kabisa. And more life, and more life. Mama Oket Gino. Yes, sir. More music coming on the way. More music coming. Apart from zetu. apart from zetu. kuna by the kuna projects kadha. Yeah. Personally zangu by the zimeisha. Okay. I have like 7 more tracks. Wow. Biggie zote. Mm-hmm. So I after every month I'll be releasing, yeah. Okay. A track. Then kuna za wasani wengine. Niko na collabs za UG na TZ. Mm-hmm. Yeah, so ziko. Ziko. Mm. We'll be waiting. Yes, sir. And finally kuna maubaya. You know, we need to talk to, I don't know how we'll get to the YouTube. Hii mambo ya ku strike mangoma. Oh, yeah. Somebody am striking ngoma. And just a random cat with 600 followers. Sahi tu by the tukigia hapa. Yeah. True. So, hiyo inamaanisha kwamba wimbo ni mkubwa. Ni yes. Big, inamaanisha ishakuwa anthem sio tu hapa Kenya, true, bali Afrika Mashariki. So, we'll deal with that. Yeah, we should. We should. Uyo, mchape na yani anyway, wacha tu nini anyway. Anyway, itakuwa tu aita tena sana. But mzazi amesema tutadeal nayo kesho. Tutadeal nayo. Yeah. So it's going to be good. Yeah. So we will deal with it. It's called Siu Changa. Yeah. Make sure you've already been vibing to it. Mm. And we want them to perform it right now. So we're going to go ahead and do that. So, ladies and gentlemen, here is Mavo on the beat and Mzazi Willie MT. Hey! Siu Changa.